wanafunzi kutoka nje ya Marekani wanaotaka kusoma katika taifa hili lazima waombe visa ya F1 kupitia Wizara ya Mambo ya Nje. Visa hiyo inaruhusu wanafunzi kuishi Marekani wakati wanasoma. Ripoti ya Julai mwaka huu kutoka viongozi wa ushirika wa elimu ya juu iligundua kwamba wanafunzi wa Afrika wanakataliwa visa hii kwa kiwango kikubwa kuliko wale wanaotoka kwenye mabara mengine. Kijana huyu mwenye kipaji, raia wa Rwanda, Jessica Keza, alishinda msaada wa kulipiwa masomo yake, yani scholarship, mwaka jana kuhudhuria shule ya sekondari ya Archbishop Riordan iliyopo San Francisco katika jimbo la California nchini Marekani. Anapenda mpira wa kikapu, ballet na zaidi ya yote bioengineering. Niligundua kuwa bila wahandisi wa biomedical, madaktari wasingekuepo hapa. Kwa hiyo nilijiuliza kwa nini nisiwasaidie madaktari kwa kutengeneza vifaa ambavyo vitawasaidia kuboresha huduma ya mgonjwa. Wakati Jessica alipomba visa iliyohitajika ya wanafunzi ya F1 ambayo inaruhusu wanafunzi kuishi Marekani wakati wakisoma, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilikataa maombi yake na kuzima ndoto yake. Debbie Findling, ambaye alikutana na Jessica wakati akifanya kazi nchini Rwanda, alipanga kwa mwenyeji wa kijana huyo huko San Francisco. Pia alihuzunishwa na hatua ya kukataliwa kwa visa hiyo. He's left thinking that it's a flaw in her. Aliachwa akifikiri kwamba ni kasoro kwake. Kinyume na mtazamo wa dosari katika mfumo wa jambo hiyo, inaniumiza moyo wangu. Jessica ni miongoni mwa wanafunzi wengi wa kimataifa walionyimwa visa ya kuja kusoma nchini Marekani. Ripoti ya Julai ya President's Alliance on Higher Education and Immigration, muungano wa maraisi kuhusu elimu ya juu na uhamiaji, iligundua kuwa kati ya mwaka 2015 na 2022, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitoa rekodi ya namba kadhaa ya kukataliwa visa ya F1. Ripoti hiyo inasema katika kipindi hicho cha miaka 8, shule zenye sifa nzuri ziliwakubali wanafunzi 92,000 wa Kiafrika kama Jessica, lakini pia walinyimwa visa bila kupewa sababu muhimu. Utafiti uliofanywa na muungano huo wa zaidi ya marais 500 wa vyuo vikuu na vyuo vya kawaida pia uligundua kuwa wanafunzi kutoka Afrika wana kiwango cha juu cha kukataliwa visa kwa zaidi ya 50%, wakati kwa wanafunzi wa Ulaya ni chini ya 10%. Kukataliwa kumeongezeka kwa jumla duniani, lakini muhimu zaidi, kukataliwa huko kumewaathiri sana wanafunzi kutoka Afrika, na bila kujali jinsi tunavyowakataa na kupunguza takwimu, bila kujali ni kipindi gani cha muda tunachoangalia, kinachobaki ni kwamba wanafunzi kutoka Afrika wamenyimwa visa ya kusoma nchini Marekani kwa viwango vya juu zaidi. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema haiwezi kukanusha takwimu au mtazamo wa marais wa vyuo vikuu. Hata hivyo, katika taarifa iliyoandikwa, ilisema kwa mwaka 2023, idara ilitoa visa zaidi ya 40,000 za wanafunzi kwa wanafunzi wa Kiafrika, idadi kubwa zaidi katika muongo mmoja uliopita. Kuhusu kukataliwa visa, maombi yote ya visa yanaamuliwa kutokana na kesi kwa kesi, kulingana na masharti ya sheria ya uhamiaji na utaifa, INA, na kanuni za serikali kuu zinazotumika. Steve Moss, mume wa Findling, ambaye pia anafanya kazi mara kwa mara nchini Rwanda, alieleza mchakato wa utoaji visa una dosari. Mfumo wa Wizara ya Mambo ya Nje lazima ubadilike. Kuna haja ya kuwa na uwazi wakati unapokataliwa visa, na unahitaji kuelezwa mara moja. Wanahitaji kusema hasa kwa nini wamekukatalia visa na kutoa maelezo ya kukusaidia kutokana na uamuzi huo. Familia ya mwenyeji wa Jessica ilimwajiri wakili wa uhamiaji Dalia French kumtetea kijana huyo. French anasema chini ya sheria ya Marekani, mtu yeyote anayeomba visa anadhaniwa anataka kuhamia kabisa nchini mwake, na lazima atoe ushahidi kwamba anania kurudi nchini kwao. Anaongeza kuwa sheria ya Marekani haihitaji Wizara ya Mambo ya Nje kumwambia kijana huyo, raia wa Rwanda, kwa nini ilimnyima visa. There's nothing that can be done. Hakuna kitu kinachoweza kufanyika kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, na sheria inayoruhusu uamuzi huo hauhitaji kukupa maelezo ya wapi ulishindwa. Nadhani kuna upendeleo wa ubaguzi wa rangi katika uhamiaji Marekani. Sidhani kama ni jambo la kupuuzwa. Wakati huo huo, Jessica
anaendelea kuweka imani yake juu. One thing I learned is that this world. Kitu kimoja nilichojifunza ni kwamba dunia hii haitendi haki na wakati wote hatuwezi kupata kile tunachotaka, lakini kuna fursa nyingi zinazokusubiri. Kwa hiyo shikilia ndoto zako. Hivi sasa akiwa kijana mwenye upeo mkubwa, Jessica anaangalia fursa katika nchi nyingine duniani za kupata masomo yake ya chuo kikuu katika mkondo wa bioengineering. Sunday Shamari, South America, Washington DC.